Na marhaba mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tunasonga mbele na matangazo yetu haya ya moja kwa moja kuhusiana na mchujo wa vyama mbalimbali katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na sasa tunaingia hapa studioni tujumuike na mbunge wa eneo bunge la Kigumu, Mheshimiwa Jamleck Kamau. Tunafaa tukukumbusha hapa pia tulikuwa tumemwalika gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Mwangi Wairia, ambaye hakuweza kufika. Jamleck pia anatafuta na kukimezea mate kiti hicho hicho cha Murang'a. Na labda kwa kwanza tu, Mheshimiwa Jamleck, umekuwa ukisikika katika siku za hivi karibuni ukilalamikia maandalizi kutoka kwa uongozi wa juu wa chama kuhusiana na kura za mchujo za Murang'a. Nini haswa chanzo cha malalamishi hayo? Asante sana. Malalamishi yangu ilikuwa mingi yenyewe, kwa sababu vile ilikuwa imepangwa ni kama kuna watu walikuwa wanataka kuleta jama ya kuangusha mimi kwa hiyo nomination siku ya kesho. Na ile kitu ya kwanza ilifanyika ni watu wanaitwa presiding officers, ambao wale waliletwa walikuwa wanaonekana wazi, na ile kazi walifanya siku ya Friday last week ilikuwa wazi kabisa kwamba walikuwa wana nia yao, na ni vizuri kwamba hiyo siku uchaguzi haikuendelea mbele vile ilikuwa inatakikana. Na wakati likamsuliwa tukasema ni vizuri sasa tuwe na uchaguzi wa haki na ukweli, kwa sababu hiyo ndio tunataka wote. Na nikiangalia mzuri wakati, kwa sababu nimekaa na watu wa Kigumu miaka mingi, na ile shida kubwa kwanza ilikuwa hapo kwa Kigumu, na sijui ni kwa nini hapo Kigumu, kwa sababu wale watu walikuwa wameletwa hata kwa mitandao wenyewe wanaandika, wanasema sisi tuko pande hii na lazima tuwagushe Jamleck. Na mimi naona hiyo sio watu wabaye, walikuwa na nia mzuri kwangu, na ndio ni sababu nikateta nikasema ni vibaya kuleta watu wabaye, wanajulikana wazi kabisa kwamba wako pande yangu, wako pande nyingine. Ni vizuri tuwe na watu wabaye hawana hawachukui sides yoyote. Mheshimiwa, labda nikukate kidogo. Unajua kuna ile dhana kwamba iwapo mgombea yoyote ataanza kuanza kulalamika hata siku bado, wanasema kwamba ni ishara ya kushindwa. Wacha nikwambie, malalamishi yako yanatokana na pengine uoga, huenda ukapoteza nafasi. Wacha nikwambie, nimekuwa kwa uchaguzi kwa miaka mingi, my friend. Mimi sasa hii ni mwaka wangu ya 10 na nimechaguliwa mara mingi, na kwa hivyo ile kitu iko uchaguzi, mimi najua kabisa, najua wakati mtu ako na nia kufanya kitu baya, kwa sababu hata wewe Lulu, huwezi furahia ukiona yule mpinzani wako ambaye mko naye amechukua list mzima ya presiding officers, amepekea watu huko, na hiyo list ndio sasa inatumika kufanya uchaguzi. Hakuna haki hata kidogo hapo. Na ukinyamaza sasa itakuwa shari yako. Mimi lazima niongee, niseme ukweli, kwa sababu mimi nataka uchaguzi ambaye nikishindwa nasema yes, nimekubali kushindwa. Nikishinda kama vile nitashinda kesho, nasema yes, nimeshinda. Tunafahamu kwamba ulikuwa umetoa malalamiko rasmi kwa chama cha Jubilee. Je, malalamiko yako yamesikizwa? Kuna mabadiliko yote? Kwa sababu umenukuliwa ukisema kwamba hakuna mchujo utakaofanyika Murang'a kama hakutakuwa na mabadiliko katika orodha ya wale wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu unadai kwamba huna imani nao. Kuna mabadiliko yote yamefanyika? Kulingana na vile nimeambiwa leo jioni, nimeambiwa kulikuwa na mabadiliko leo. Sijajua hasa ni gani, kwa sababu mimi sikuwa na nia ya kuleta ati mtu wangu awe ni huyu ama ni huyu. Ile kitu nilikuwa nauliza ni mtu ambaye hana achukui saidi yoyote. Na kulingana vile nimeambiwa, yes, ni kama mabadiliko yamefanywa, na kama yamefanywa mimi sina shida, kwa sababu mimi nataka ukweli itendeke. Yes. Na mkimtazamo wako wewe, unadhani kwamba hapo kesho utaweza kushinda chaguzi hiyo? Na iwapo labda utashindwa, utakubali matokeo hayo? Hata ile swali pengine ungekuwa nauliza mimi, nikishinda huyo mwingine atakubali hiyo matokeo? Angekuwa hapa pengine tungemuuliza hilo, lakini je, kwa sababu yeye hayuko, wewe ukiwa utashinda, mimi mwenyewe siku ya kesho mimi niko na that confidence kwamba hiyo uchaguzi utashinda siku ya kesho, kwa sababu mimi najua ile vile ground iko, najua vile watu wanasema, najua ile shida watu wamepata, na mimi nimeongea na watu wa Murang'a wengi sana kila pahali, na mimi najua. Lakini ikitokea mazingira kwamba upoteze katika pengine njia ambayo ni huru na haki, je, utakubali? Nikipoteza kwa njia huru na haki, yes, nitakubali, na niendelee na niunge huyu amenishinda mkono, kwa sababu hiyo ndio demokrasia. Lakini ile shida ingekuwa ni kama nashindwa kwa njia ambayo sio huru na haki.
ikiwa hilo litatokea, kwa bahati mbaya hilo likiwa litatokea, uhisi kwamba umepoteza na sio kwa njia huru na haki, una machaguo gani, una option gani nyingine? Hiyo tutapita hiyo daraja tukifika hapo. Mwelekezi wangu ananiarifu tunafaa kupisha matangazo ya biashara kidogo, lakini kabla ya hilo mheshimiwa, kwa sekunde tu 30, wewe umekuwa mbunge kwa muda mrefu, ni nini hicho kipi ambacho unadhani unaweza kuwaletea wananchi wa Murang'a ambacho hukukifanya wakati ulipokuwa mbunge? Sasa kwanza mimi sikuwa naakilisha Murang'a County. Mm-hmm. Nilikuwa naakilisha constituency moja inaitwa Kigumo. Mm-hmm. Sasa nataka kuijia county nzima. Na watu wa Kigumo wanajua ile kazi tunafanya na wao miaka 10. Mm-hmm. Na kama mtu wako na imani kabisa ameona magari ile mambo imefanywa Kigumo miaka 10, pahali tulikuwa sio pahali tuko siku ya leo. Na unajua sasa kufanya siasa, unajua naweza kubadilisha. Juzi nilikuja Inoro nikaambiwa nimefanya siasa nikaandikiwa barua. Mm-hmm. Lakini ile kazi tumefanya Kigumo, wenyeji wa Kigumo wanaelewa na wanajua. Mm-hmm. Na hiyo ndio ile kazi mimi nataka kupeleka mbele. Mm-hmm. Tuingie kwa Murang'a. Mm-hmm. Lakini ni mzuri niseme hivi Lulu na Sana. Hii uchaguzi ya kesho kama itakuwa kama ile uchaguzi ilikuwako siku ya Friday Ijumaa. Sasa itakuwa balaa kabisa. Kuna swali hapa bwana Jamleck limeulizwa. Wanasema Mwangi wa Iria amefanya kazi kwa serikali kwa miaka 5 kaunti ya Murang'a, na umekuwa ndani ya serikali zaidi ya miaka 15. Unadhani ni kitu gani ambacho Iria, Mwangi wa Iria hakukifanya ambacho wewe kwa sasa unataka kukifanya ukiwa ndani ya serikali? Well, first kwanza hiyo swali mimi najua yule ameuliza hiyo swali haelewi. Kwa sababu mimi sijakuwa kwa serikali miaka 15. Na hiyo ndio propaganda ambayo ilikuwa imeenezwa na hao watu ambao wapigana na wao, wanasema nimekuwa mbunge miaka 15. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 10 peke yake. Hata miaka 10 haijaisha. Na hiyo miaka 10 ile kazi ambayo nilipatiwa sio kazi ya kaunti ya Murang'a. Ni kazi ya constituency moja ya Kigumo. Na hiyo ndio kazi ambayo nimekuwa nifanya. Na miaka 10 hiyo nimefanya, yule ambaye haelewi aende Kigumo. Pahali mimi nimekuwa miaka 10, aangalie ile kazi imefanywa. Kigumo barabara hakukuwa barabara. Siku ya leo tunaongea habari ya barabara 10 za rami ambayo inafanyika huko Kigumo. Maji Kigumo hakukuwa maji Kigumo. Siku ya leo tunaongea habari ya maji karibu kila eneo ndani ya Kigumo. Masomo kwanza, masomo zilikuwa tulikuwa mwisho kabisa. Siku ya leo Kigumo constituency ndio namba 1 kwa miaka 4 ndani ya kaunti nzima ya Murang'a. Kwa hivyo yule mtu anauliza ni nini sijafanya kwa hiyo miaka 10, aibe Kigumo. Na sigeweza kuwa nafanya kazi nyingine nje ya Kigumo kwa sababu mimi sikuwa mbunge wa hiyo eneo zingine za mbunge. Na ndio sababu sasa nataka kuingia, ndio niingie kila pahali ndani ya Murang'a kaunti. Yes. Kuna nini ninaweza kusema pengine ni ruwaza yako, pengine ajenda yako kubwa sana, nini ambacho ungependa kukiona tofauti kinafanyika katika kaunti ya Murang'a? Kwanza kitu ya kwanza ile ambayo ningetaka kuona kaunti ya Murang'a tukimaliza ni kitu inaitwa ufisadi. Kwa sababu hili kitu inamaliza sisi kabisa. Na mmeona Murang'a imetajwa mara mingi sana kwa ile maneno mabaya ni baya. Na mimi kama mheshimiwa Jamleck, wakati Mungu akinijaribu ningia hapo, hii shida zote za ufisadi, vijana kwanza, habari ya kazi. Vijana kazi ilipotea kabisa. Kwa sababu ile shida iko ni tukipata pesa baada ya kufikiria njia ile mwafaka, ile mzuri ya kupeleka hiyo pesa. Si tupeleka pesa kwa njia mbaya, haiwezi leta kazi kwa vijana wetu. Lakini bwana Jamleck, nikukata kidogo, ni kwamba kwa sasa wewe pia una wadhifa. Wadhifa wako unakuruhusu wewe mwenyewe kupigana vita dhidi ya ufisadi, kuleta ajira kwa vijana. Mbona useme kwamba unataka kufanya hivyo wakati kwa sasa unao hiyo nafasi ya ubunge? Hiyo swali mzuri sana. Wewe hebu uangalie CV yangu Kigumo. Hujawahi sikia hata siku hata moja nikitajwa na maneno ya ufisadi. Hata wakati nilikuwa waziri kwa mwaka mmoja katika serikali ya Mwai Kibaki, huku sikia nikitajwa pale popote na ufisadi. Na mwisho tu kabisa, kabla hatuja kuachilia, kuna wanaosema kwamba unapendelewa na baadhi ya uongozi wa juu wa chama cha Jubilee, akiwemo rais. Kuna ukweli wote katika madai haya? Wacha nikwambie, siasa lazima mtu anapigana kivyake. Sio ati kupendelewa kwa sababu umesikia rais akisema mara nyingi sana. Kwa hiyo unapendelewa? Sikiza, unasikia rais amesema mara nyingi sana kwamba hakuna mtu anapendelea kwa hiyo mchujo. Kila mtu aende kwa wajibu, kwa sababu hata yeye rais anaenda kutafuta kura kwa wajibu. Mimi hakuna pahali rais ananipendelea. Kwa hivyo mimi nimeenda huko ground
hata hujai kuona rais aikuja huko, hata rais haja kuja kwao Kigumo, atikuja kutembea huko. Kwa hivyo mimi ile nasema ni kwamba nimesimama kivyangu, hakuna mtu ambaye ananipendelea, na mimi najua siku ya kesho, my friend. Shukrani. And I can tell you this for sure. Umeona Kirinyaga gama ameanguka. Baringo ameanguka. Bila shaka Muranga ameanguka. Bila shaka tunakutakia kila la heri katika hilo.